Madawa mbalimbali yanayotokana na mimea yanaweza kutumika kama tiba na kinga ya maradhi mbalimbali ya kuku. Sasa leo tutajifunza jinsi ya kutibu kuku kwa kutumia aloe vera. Stay tuned. Karibu Changamkia Fursa TV. Changamkia Fursa ni chaneli ambayo inakupa dondoo za ufugaji wa kuku, changamoto za magonjwa pamoja na chakula na mbinu mbalimbali utakazozitumia ili kutatua changamoto hizo na uweze kukuza mradi wako wa ufugaji wa kuku. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video za Changamkia Fursa, basi usisite kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video yoyote ile kutoka Changamkia Fursa. Niwakumbushe kuwa hivi karibuni tumeanzisha group la WhatsApp ambalo litakuwa linahusika na ufugaji wa kuku. Litakuwa linawasaidia wafugaji wa kuku. Kama unataka kujiunga na group hili la WhatsApp, kuna utaratibu wa kufuata. Kwanza itakubidi ulipie shilingi 3000 kwa namba unaziona katika screen hapo. Baada ya hapo utatuma message ya kujulisha kwamba mimi ni fulani fulani, nimetuma kiasi fulani, naomba uniunge kwenye group hilo la WhatsApp. Nitakuunga kwenye group la WhatsApp baada ya kuona muamala wako umekamilika. Tuendelee na somo letu la leo. Kama nilivyosema hapo awali, leo tutajifunza jinsi ya kutibu kwa kutumia aloe vera. Aloe vera kwa jina jingine watu wanaita ni shubiri mwitu. Dawa hii inaweza kutumika kutibu magonjwa mbalimbali ya kuku. Magonjwa kama typhoid ya kuku, magonjwa kama kipindupindu cha kuku, magonjwa kama mafua na kideri au mdondo. Sasa ninashauri hii kideri au mdondo uwapatie kabla hawajaugua kwa ajili ya kinga. Sasa utaandaaje hii aloe vera kwa ajili ya kutibu kuku wako? Chukua majani 3-5 makubwa au madogo madogo. Yakatekate vipande vidogo vidogo na uyachanganye kwenye maji ya lita 5 au 10. Kama haya majani yatakuwa ni makubwa, changanya kwenye maji lita 10. Kama hayo majani yatakuwa ni madogo madogo, changanya kwenye maji lita 5. Kwa kesi ya leo tunachanganya haya majani kwa maji ya lita 5. Mchanganyiko wako sasa unatakiwa uwache ndani ya masaa 12 mpaka masaa 16. Baada ya hapo utawapatia kuku wako huo mchanganyiko wako waendelee kuunywa kwa ajili ya kuatibu magonjwa hayo ambayo nimekutajia hapo awali: mafua, kipindupindu, typhoid, kideri au mdondo. Sasa dozi hii ni ya muda gani? Dozi hii ni ya muda wa siku 5 mpaka 7. Dozi hii ni ya muda wa siku 5 mpaka 7. Sasa ni muda upi sahihi ambao utachanganya na kuku na muda gani sahihi kuku wako utawapatia hiyo dawa? Na kushauri, unapotaka kuchanganya hii dawa, inapofika saa 12 ya jioni, andaa vifaa vyako vya maji pamoja na dawa, katakata kachumbari yako uiweke katika maji, then uitunze mahali palipotulia. Kama ni ndani, uitunze ndani. Ulitachukua ule saa 12, saa 1 mpaka saa 12 nyingine alfajiri au saa 1 alfajiri, ule mchanganyiko wako ndo unawawekea sasa kuku watumie kama maji. Tayari atakuwa ameenea masaa 12 mpaka 16. Kwa unachukua sasa ule mchanganyiko wako, unawapatia maji, wanakunywa ile kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ikifika tena saa 12, ile itakayokuwa imebaki unamwaga, unachanganya nyingine ambayo watakunywa kesho asubuhi. Itakayobaki tena kesho utamwaga mpaka zitakapokuwa zimefika siku 5 mpaka 7. Mchanganyiko huu utakusaidia kutibu magonjwa hayo niliyokuambia hapo: mafua ya kuku, typhoid ya kuku, kipindupindu cha kuku pamoja na kideri au mdondo. Kama unawapa kabla hawajaugua kideri, itakusaidia kwa ajili ya kinga. Angalizo: madawa haya, magonjwa ya siku hizi yamekuwa na kasi sana. Wataalamu wanasema magonjwa ni yale yale, lakini siku hizi yana kasi sana. Kwa hiyo unapokuwa unatumia hii aloe vera kwa ajili ya kukinga kideri, na kushauri usiache kutumia zile chanjo za madukani. Kwa hiyo kama unatumia aloe vera, basi vile vile endelea kutumia ile chanjo ya madukani.
Nikukumbushe tu usisahau pia kujiunga na grupu hilo la WhatsApp, utakuwa karibu sana na changamkia fursa, utapata mambo mengi. Wapo wenzio tayari wameshajiunga na wanapata mambo mengi kutoka changamkia fursa. 3000 sio kubwa katika uwekezaji. 3000 ni pesa kidogo sana, itakusaidia wewe kujifunza mambo mengi. Nikutakie tu wakati mwema, tutakutana muda ujao.